Halo. Kwa majina yangu yote naitwa Motugi. Uko maeneo gani? Niko hii maeneo inaitwa Kadhonzweni. Pande ya Meru huko. Huko kabisa ndani tumechida hapa na bibi na mtoto. Na sasa bibi yangu ameniambia anataka hii wimbo ya Bob Marley. Na hii ya Pitatosh. Na Burning Spear. Na Dennis Brown. Kwani leo mnacheza nini? Haina wale hawataki kus... Haina sasa wale hawasikizi rege mnachezea gani? Sawa, simeni hiyo redio yenu na muende nyumbani. Nimekasirika. Hata sina salamu. Lakini nataka tu nisalimie babangu. Mwambie nampenda sana. Hata kama ile siku alinihala alas. Niko sawa. Okay, karibu sana.